hakuna aliye kama wewe Mungu wangu, wewe umetuokoa Bwana, umetufanya wako Adonai. You
Touch my God, one more touch, my Father, in the mighty name of Jesus. We worship you. You are so faithful, God. How fun and is you are. You are so good, my Father. I worship you. It's all about you, Jesus. Oh, yes, Holy Spirit, take your place. Tawala Mungu wetu. Tawala Bwana, Tawala Bwana. Oh, we worship you, God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Wewe ni Adonai, Mungu wa Oh,
our song this evening. Wewe ni Adonai, Mungu wa ukuu wote. Yes, Lord. That is the song that you have put in our mouth, O God. Yes. Wewe ni Adonai, Mungu wa ukuu wote. Yes, Lord. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Oh, yes. Hakuna wa kufananishwa na wewe, Bwana. Yes. Hakuna Mungu mwingine kama wewe, Bwana. Yes. Wewe umeinuliwa juu sana, tunakuabudu. Yes. Uliyeziumba nyota na sayari, twakuabudu Bwana. Yes, Lord. Oh, hana taweka iwito. Yes. Agidetiwa hatari wa waikaro Jehovah Gai. You created all the right almighty redeemer. Yes. Twakuabudu jioni ya leo, mfalme mwema. Yes. Twainama mbele zako kusema ni wewe peke yako. Unayabudiwa na viumbe vyote, Bwana, hakuna aliye kama wewe. Yes. Asante twa kuinua mahala hapa, Bwana. Yo katamalaki kwa nguvu na uwezo, mfalme mwema. Yes. Oh, Adonai, jo ukatufanye jinsi upendavyo. Yes. Hatutaweza bila kuongozwa na wewe. Lord, we continue praying that you enable us to continue having a broken heart, O God. Yes. Na ili tukakupendeze, Bwana. Na ili tukakuabudu, Adonai. Yes. Oh, those are the people that you are looking for. Yes. We lift up our hand to say thank you, O God. Yes. Thank you for the Father you have brought us, O God. Yes. Ni wewe umetubeba, Bwana. From January, Lord, now September is coming to an end. Yes. Lord, we say thank you. Yes. Even we prophesy for the month of October, November, and December. You still remain our God. Oh, yes. Be magnified, be lifted up on high, O God. Yes. Hakuna aliye kama wewe. You deserve all the honor and all the worship, O God. Yes. Tasema ni asante kwa ulinzi wako, Bwana. Tamalaki, tamalaki jioni ya leo. Yes. Oh, tuataka kusikia sauti yako, Bwana. Open our eyes and our ears that we may be able to understand what you are saying this evening. Yes. We worship you and we adore your name. Yes. In the mighty name of Jesus, we glorify your holy name. Amen. Amen. Hallelujah, tunataka kumsifu Mungu wetu. Anastahili sifa zetu. Oh, tunataka kumwambia ni asante kwa umbali. Oh. Asante Yesu kwa kuwa wewe yu mwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe yu mwema. Where you went.
upendo wake ni wa milele. Tunaweza kuwa tunapitia hali gumu lakini yeye anatupenda. Hahami mahali alikuwa yeye ni mwaminifu. Fungua kinywa chako mwambie Bwana ni asante. Ni asante kwa miezi hiyo 9 ambayo imepita. Amekuwa pamoja nasi. Amekuwa msaada wetu. Amekuwa karibu nasi. Yeye ni mwaminifu. Yeye ni msaada wetu baba yetu. Hakuna mwingine kama yeye. Yeye ni baba yetu na Mungu wetu. Tunamshukuru akiwa ni jana. Bwana ni yeye baba yetu. Yeye ni uweza. Yeye ni anaposha. Yeye ni kimbilio letu. Yeye ni tumaini letu. Yeye ni Mungu wetu. Tumwabudu Bwana. Tumshukuru Bwana. Tumuinue Bwana. Tumwambie ni yeye. Mambieni asante kwa kuwa pamoja nasi. Amebebea nasi. Amekuwa mwaminifu. Kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe mwenye nguvu na uwezo ni wewe. Mwambie ni hapo ungetaka wapi akupeleke tunapoingia mwezi wa 10. Mwambie maisha yako mwakati ambao unakuja yeye ni wakuabudiwa. Yeye ni wakupewa sifa. Yeye ni wakuinuliwa. Yeye ni wakuheshimiwa. Yeye ni Mungu mwenye enzi. Yeye anatawala milele. We can trust him. We can wait upon him. He's such a wonderful God. He's such a good God. We worship you. This is your doing, God. You have done it very well. We glorify you. Rimada marabara baraba. Worship the Lord. Glorify his holy name. Worship his mighty name. Worship the Lord. Glorify his good name. He's worthy of our praise. He's worthy of our honor. He deserves the praise. He deserves the honor. Rene rebe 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 rana la mara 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 m
Wote baba. Yes. Tutavua dhambi zote. Yes. Hata mapenzi ya moyo wetu yote tutayavua. Yes. Tunaomba baba utaandamane nasi. Yes. Umekuwa mwaminifu kwa hiyo miezi 9. Yes. Ni wewe baba tunagojea miezi ambayo inaendelea. Yes. Oh, yes. Ni wewe umekuwa mwaminifu. Oh, yes. Ni wewe umetembea na sisi. Ni wewe kwa. Tunakugojea. Yes. Tunakuamini. Yes, Lord. Tunatangaza ni wewe umetenda. Yes. Ni wewe baba umefanya. Yes. Tunakuamini kwa ajili ya maisha yetu. Yes. Yote iko mikononi mwako. Yes, Lord. Tembea nasi baba yetu na Mungu wetu. Tunakaa miguuni mwako jioni jema. Yes. Nena nasi na Mungu wetu. Roho Mtakatifu ndio tunaarika. Yes. Masikio yetu ya kiroho ikafunguke. Oh, yes. Tukaweze kusikia kutoka kwako. Yes. Kwa maana wewe unaweza. Katika jina la Yesu tumeamini. Amen. Tunaweza keti. Watu wa shingo ngumu tusamehe, hatufai mbele zako tulemu, tusafishe dhamiri ya Ee Bwana, utukufu na uso wako bila wewe tutashindwa. Enda nasi watu wa shingo ngumu tusamehe, hatufai mbele zako turehemu, dhamiri ya Ee Bwana, utukufu na uso wako bila wewe tutashindwa. Enda nasi tutambue mapambo yetu.
wa mapango yetu vitu vyote vya thamani kwetu Mana hatuwezi bele kwenda peke yetu. Kwa maana mambo ni mengi yanatutafuta. Mambo ni mengi ambayo kikinyume chetu. Lakini Mungu ni mwaminifu. Wakasema Joshua akasema hatuwezi Musa akasema hatuwezi enda bila wewe. Bwana asifiwe. Hallelujah. So the Bible says 1 Samuel 14:52. And there was so war against Philistine all the days of Saul. When Saul saw any strong man and any violent man, he took him. Mbwana asifiwe. Hallelujah. Siku zote wa na Israeli walika. Na siku zote waliishi. Waliishi kwenye vita. Mbwana asifiwe. Hallelujah. Na kila mara Sauli akiona mtu ambaye anaweza pigana alikuwa anamchukua anampeleka. Bwana asifiwe. Hallelujah. So na sisi tuko katika vita ya kiroho. Na tuwezi achilia. Bwana asifiwe. Yoyote ambayo inafanyika iwe magumu na iwe rahisi hatuwezi achilia. We need to go on until the day of the Lord. Bwana asifiwe. So I'm encouraging you. Ni wakati wa kurecruit. Vile Sauli alikuwa anafanya kwa sababu ya vita na vile kulikuwa kunaendelea. He was still recruiting. Akiona mtu mwenye nguvu na mtu mwenye uwezo anaweza pigana kwa vita, ana recruit. The army of Jesus tunaitwa. We need to recruit more people and to bring them to the kingdom. Bwana asifiwe. Na sisi wenyewe ambao tumeitwa na Mungu, we need to be more powerful each and every day. So Sauli kila wakati alikuwa mfalme. Akajua siri ya kupigana vita kwa muda mrefu na vita ya kuishi ili ashide ni kuendelea kutafuta watu wa kupigana. His recruitment. Bwana asifiwe. Tuko katika nyumba ya Bwana siku ya leo so that we can be recruited to fight in the war. Bwana asifiwe. Shetani yako na vita na sisi and we need to be recruited. We need more strength. Tunahitaji nguvu na tunahitaji uwezo. So jioni ya leo vita itakaa. Mbona asifiwe. Shetani hataachana na sisi. Lakini tuchukue hiyo siri ya Sauli ya kwenda na kuchukua watu wengine na kuleta new energy in our lives in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Leo ningetaka kushare na wewe dealing with unseen. Nimekuwa nikikuonyesha ni aje tuna deal na yale mambo ambayo inatokea katika maisha yetu ambayo hatukutarajia. And now we are in the book of 2 Kings chapter number 6 dealing with unseen. Kwa maana hii maisha iko na mambo mengi ambayo itakaa ikitokezea. And we need to be ready to do what we need to do. Every surprise from the devil inastahili kukua na sisi tuko na surprise. Verse 24. And it came to pass after this that Ben-Hadad, king of Syria, gathered all his host and went up and besieged Samaria. Ikawa baada ya haya, Ben-Hadad mfalme wa Shamu akakusanya majeshi yake yote, akakwea akausuhuru Samaria. Hata baada ya watu wa Samaria kushikwa na pali tulisoma the other time, kushikwa na Elisha
wakati walifanywa vipofu. Na watu wakapelekewa watu wa Syria rather. Na watu wakapelekewa mfalme wa Samaria. Akawaambia wapatie chakula na wakakaa bila kusubiri Israeli. After some time wakainuka tena. Bwana asifiwe. The devil is very stubborn. Shetani yako na kichwa gumu. Anaweza kukuachilia kwa muda. Unaweza muweza kwa muda. But he keep on coming. The same Samaria, the same Syria. The same king. Yule wa Yesu wake wote walishikwa, wakapanywa vipovu na Elisha, akawapelekea mpaka mfalme wa Israeli, wakakula na wakakunywa wakaachiliwa. Na wakasema hawatarudi tena kwa sababu wameona kuna kitu kinaendelea Israeli na wakobele. Walirudi tena. Bwana asifiwe. Na saa hii wakakuja wakazigira Samaria yote. So we should be very watchful. Na tunastahili kuwa very careful. Kwa maana kuwa na amani sio kusema shetani hakuna kitu anafanya. Kuwa na amani katika maisha yako, it does not mean necessarily that the devil is through with you. Bwana asifiwe. Kuna kitu anaandaa hata wakati tunapata amani. Naturally, kama umeayo angalia, nilikuwa najiuliza kwa nini ukienda kule Mombasa unakuta meli, all the small boats, big boats, zote zinafugiriwa mkada pale kadokado ya sea. Zote zimewekwa mkada na zimefugiriwa. Kwa nini haziachwi zikae hapo? Bwana asifiwe. Hallelujah. Na unajua meli ni ya kilo gapi? Na unajua boti ni ya kilo gapi? Lakini kuna kitu nimeona katika ilo ziwa. Ukiachilia mashua yoyote ikae bila kufungwa, naturally maji haitulii. So inakaa ikisukuma, and finally utaikuta ikiwa bahari sana. Bwana asifiwe. The same way with our lives. Hata kama hakuna ubaya, hata kama hakuna mtu mgonjwa, hata kama hakuna mtu ako na shida, naturally dunia haitulii. You ambao uko katika dunia unakaa kama hiyo boat ambayo hata kama hakuna shida, hata kama hakuna upepo, tayari inabebwa na inaperekwa. The water never rests. Bwana asifiwe. So ni lazima na sisi tukiwa wa Kristo, we should know how to survive in this world which never rests. Tujue vile tutazidi kupigana na shetani ambaye hapumziki. Wakati Beni Hadadi alienda nyumbani, akasema hata kama mliwezo wakati huo mwingine, we are going back to attack Samaria. Bwana asifiwe. Shetani hata wakati umemshida loud 1, umemshida loud 2, I'm coming to tell you today, hajaachana na wewe. Kuna kitu anakuzudia. Na wakati huo akasema hatutaenda kushika Elisha, lakini tunataka kwenda kushika Samaria yote. The whole city of Samaria ikakuwa surrounded. Ya kwanza walisurround Elisha, Elisha akawachukua na upofu. Lakini saa hii wakakuja wakazigila uwanja inchi yote ya Samaria. Verse number 25. Jaa ikakuwa kuu huko Samaria, na tasama wakausukulu hata kichwa cha punda kikapata kuuzwa kwa vipande 80 vya fedha, na kibaba cha mavi ya jiwa kwa vipande 5 vya fedha. Kwa sababu ya kushikwa, na kwa sababu ya kushikwa mateka. And this is what I'm saying, dealing with unseen. Wakati utashikwa mateka, na wakati maadui watakuzigila, what will you do? That's the topic. Wakati watatoka wakuja washigile watoto wako, wakuja wazigile jamii yenu, wakuja wazigile effect ambayo inatokea katika maisha yetu. Wakati wowote maadui wanatuzingila na wanakuja na wanatushika, kuna kuaga na njaa. Bwana asifiwe. One effect of being under the authority of the enemy. Kitu moja ambacho kinaonyesha maadui wanakalia, na maadui wanatukalia, na maadui wako juu yetu, na hatuwezi toka na hatuwezi enda, inchi ya Samaria yote ikakuwa na njaa. Bwana asifiwe. So we must be very careful. Kwa sababu shetani anataka kutuua. Shetani anataka kutuharibu. Anataka kutuweka mahali baya. Anataka tukufe kwa njaa. But I prophesy to you, there is a way out in the mighty name of Jesus Christ.
Hata kama atatuzigila, there is a way out. Tulimushida round one. Round two is coming. In the mighty name of Jesus Christ. Kukakuwa na jaha kubwa. Kukakuwa na shida kubwa. Wamama hawezi enda kibarua. Wazee hawezi enda kibarua. Hakuna mtu anaweza enda kazi. Jeshi la Syria limezigila kila mahali. Naongea na mtu ambaye jioni ya leo anasikia kama amezigilwa kila mahali. I'm telling you today, help is coming in the mighty name of Jesus Christ. Kuna ushahidizi unakuja dhidi ya maisha yetu kwa wale wote ambao wameshikwa mateka na wamezigilwa na hakuna kitu wana experience, only famine in their life in the mighty name of Jesus Christ. Kwa hivyo tukizingilwa ni jaa tunasikia. Tukizingilwa biashara zetu haziwezi endelea. Tukizingilwa maisha yetu haiwezi endelea. When we are under siege, there is a great famine. Bwana asifiwe. Ujue ni lazima ufanye kitu kwa sababu wakati tuko mateka kuna shida, kuna jaa, kuna mambo mabaya. Syria yote ikakuja na ikashika Samaria na wote wakafungiwa. Lakini siku ya leo tunaenda kufungulia wale wote wamefungwa in the mighty name of Jesus Christ. Haijalishi wameshikwa siku gapi. Haijalishi wameshikwa na nani. We have our God who is so powerful in the mighty name of Jesus Christ. Ametupatia nguvu na uwezo hata kama Syria ama shetani ameingia na Beni Hadadi ameingia, kuko na Mungu ambaye ako binguni na ako na nguvu na uwezo in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Number 2. Verse 26. Na mfalme wa Israeli alipokuwa akipita ukutani, mwanamke mmoja akamwita akasema, unisaidie bwana wangu mfalme. As the king of Israel was passing upon the wall, there cried a woman unto her saying, help me, O king. Wakati wa, number 2. Wakati watu wamezingirwa, kuna kuanga na kilio. Ya kwanza tulisema kuna kuanga na jaha. Watu hawapati mahitaji yao. Wakati watu wamezigirwa kiroho, kuna kuanga na shida. Watu hawapati yale mambo ambayo wanahitaji. Number 2, wakati watu wamezigirwa, kuna kuanga na kilio. Wakati mfalme alikuwa anapita, akasikia mama analia kwa ukuta. Bwana asifiwe. Siku ya leo kuna watu wanalia wengi. They are besieged. Wameshikwa mateka. Vijana wetu wameshikwa na bangi. Wameshikwa na pombe. They are crying every time. But we have good news for them. There is a word from God. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Tuko na nguvu na tuko na mamlaka ya kuwafungua katika jina la Yesu Kristo. So kulikuwa na nini? Na kilio. There was cry. Wamama walikuwa analia. Na huyu mama alikuwa analia kwa nini? Akasema, Bwana asipokusaidia, nikusaidiaje mimi ya sakafuni au ya sinikisoni? And he said, if the Lord does not help thee, when shall I help you? Out of barn floor or out of wine place? Mfarume akauliza mama, Mungu asipokusaidia, mimi nitakusaidia na nini? Number 3. Hata mfarume anajua, wakati tumeshingirwa, msaada wetu unatoka wapi? Binguni. Only God can help. Mfalme akamwambia mama, ikiwa Mungu hawezi kusaidia, mimi nitakusaidia na nini? Kwangu hakuna kitu. I don't have wine, I don't have wheat. Hata mimi niko affected. Ninataka uone wewe ni mtu wa maana. Kwa vile mnajuana na Mungu, kwa vile unajuana na Yesu, you have an answer. Huyu mama alikuwa nadhani mfalme ndiye ako na jawabu. Lakini mfalme akamrusha, akamwambia hata mimi nimewezwa. May God help us in the mighty name of Jesus Christ. I prophesy to you in the month of October. May God come and help your house in the mighty name of Jesus Christ. Mfalme hana jawabu. Watu wetu hawana jawabu. Hakuna mtu akana jawabu letu. Our answer is with God. Mfalme akasema, ikiwa Mungu atakusaidia, mimi nikusaidie namna gani? May God help us in Jesus' mighty name. Receive the help of God in November, October, in the mighty name of Jesus Christ. Receive the help of God in December, in the mighty name of Jesus Christ.
Watoto wako wapokee msaada wa Bwana. Nyumba yako ipokee msaada wa Bwana. Watu wetu wenu wapokee msaada wa Bwana. Receive the help of God in the mighty name of Jesus Christ. Akawauliza, Mungu asipokusaidia, mimi nitakusaidia na Bwana. Hata mimi nimefanya nini? Hata mimi niko kwa hiyo shida ambayo mko naye. Mfalme akamwambia, hata mimi niko katika hiyo shida. Ikiwa Mungu hata kusaidia, mimi ninawezaje kukusaidia? I came to announce to you there is a help from above ambayo inakuja katika maisha yako. Kuna mahali moja unaweza angalia. Wacha kuangalia ukuta kule mfalme aliko. Wacha kuangalia mahali mfalme amesimama. Jioni ya leo angalia Mungu ambaye ako na nguvu na ambaye ako na uwezo. Receive your help in the mighty name of Jesus Christ. May the Lord help you. Verse number 28. Mfalme akamwambia, una nini? Akamjibu, mwanamke huyu aliniambia, mtoe mtoto wako, tumure leo, na mtoto wangu tumure kesho. Basi, tukamtokosa mtoto wangu, tukamla. Nikamwambia siku ya pili, mtoe mtoto wako, tumure, naye amemficha mtoto wake. Wakati huu, chunga wokovu wako. In the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Kuna watu mfalme anaambiwa, huyu mama aliniambia tukure mtoto wake jana, na nikatoa. Watu wengine ni wajaja sana. Na nikatoa mtoto wangu, na tukafanya nini? Tukamkura. Tulipofika siku ya pili, nikamwambia leta wako, akasema, akamficha. May God help you. Usikure wa wenyewe, lakini jua kuficha wako. In Jesus' mighty name. Huyu mama alikuwa amekura wa wenyewe, lakini akifika kwa wake, akakura. This is how people are. Watu wengine watakusaidia, na watakusaidia kuharibu maisha yako, lakini ikifika ni kwa yao, wanaficha. Bwana asifiwe. Mfalme akakasirika, akararua mavazi yake, na watu wakaona, na tazama, alikuwa amevaa gunia ndani mwilini mwake. Ndipo akasema, Mungu anifanyie hivyo na kuzidi. Kikibakia kichwa cha Elisha mwana wa Safti juu yake leo. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Si unaona Samaria kumekuwa kubaya. Hakuna chakula, kuko na njaa. Number 2, watu wanalia kwa maana wamezigilwa. Number 3, wamesema hatuna usaidizi isipokuwa kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Swali ni hili, nani ataleta huyo Mungu? Verse number 28. Lakini Elisha alikuwa akikaa nyumbani mwake, na wazee wakikaa pamoja naye. Na mfalme akamtuma mtu wa mbele yake. Lakini kabla ya kufika kwake, yule alitumwa akawaambia wazee, je, muona jinsi huyu mwana wa muaji alivyotuma aniondolee kichwa changu? Angalieni, huyu aliyetumwa akifika, fugeni mlango, mkamzuie mlangoni. Je, sauti ya Bwana wako haiko nyuma yake? Bwana asifiwe. Mfalme alipokasirika, alirudi kwa yule kwa Elisha. Mfalme wa Israeli sasa ndiye anainukia Elisha. Na akasema, hii kitu yote imeletwa na Elisha. Na wakati Elisha alikuwa ameketi, alikuwa the word of knowledge. May God give you revelation in Jesus' mighty name. Verse 28 inasema, alipokuwa ameketi, akasema, kuna mtu ametumwa na ni mimi anatafuta. May God give you revelation in the mighty name of Jesus Christ. Receive the ability to see.